lecture. Lakini assalamu alaikum. Bwana Wasre. Mwanzo unaanza na jina na umetoka na eneo gani? Kwa majina naitwa Yunus Sakia, natoka kutoka Lamu Justice Network na naishi hapa Mokoe. Nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza lakini naomba nafasi baadaye. Lakini kwanza swali. Bwana Wasre, naomba kwa nini tunaendelea kudhalilika na monopoli ya biashara ya LAWASCO wakati they don't have the capacity ya kutupatia sisi maji? Tumeteseka kwa miaka 50. Je, mtatoka mlango huu leo mkiwaachia wao nafasi ya monopoli ya kufanya biashara wakati hawawezi kutukidhi mahitaji yetu? Tafadhali naomba baadaye dakika 3 au 4 nimwambie, kwa sababu bado sijaona kama nimeuliza swali ya maana.